Mama wa Kilifi County tunalia. Tunalia kabisa kwa sababu mama wetu ambaye hakuna nafasi yoyote ameweza kupewa. Leo kama mnavyotuona hapa, tumekuja kumpatia ripoti mheshimiwa William Samoei Ruto kwa ile kazi mama Aisha alimfanyia. Ilikuwa kwenye kazi ngumu sana. Kuuza UDA ilikuwa kwenye kazi ngumu sana. Lakini yule mama alifanya bidii sana mpaka ile kura tulitoa hapa Kilifi County ilikuwa koni nyingi sana ya kumkuza yeye. Kwa hivyo sasa jana alitangaza banchi ya pili ya mawaziri na hatukusikia jina la mheshimiwa wetu. Tunataka agenda. Hapo sisi tunataka ile nafasi tatu zilizobakia apewe mheshimiwa wetu Aisha Jumwa. Tunakuambia sisi ambao tuna kura za mashinani, viongozi wa Kilifi msimame kidete, mtetee bendera yetu hapa Kilifi. Masala ya kwamba kugawanyana kama viongozi wa Kilifi tuache. Ni lazima tuko na viongozi wako pale ndani ya bunge, tukiwa na mheshimiwa Owen Baya, tuko na senator mheshimiwa speaker Amazon King. Ni lazima hawa wasimame kidete waweze kumtetea mheshimiwa Aisha kama sisi wananchi tunavyomtetea kabisa. Na kama hamutafanya hivyo, hata nyinyi tutawaramba 2027.